Ya, nilikuwa nasema melankoli kwa sababu ni mtu mwenye uwezo wa kujali hisia za mtu. Si mtu anayependa mtu mwingine kuumizwa, na kwa sababu ni mtu anayekea, huyu anapaswa kuoana au kuolewa au kuoana na mwanamume ambaye ni melankoli, anapaswa kwenda na koleriki. Mtakumbuka kwamba koleriki ana sifa ambazo kidogo ziko strong. Melancholy, choleric, tumesema kwamba uwezo wake kidogo akili uko katika hali fulani tu, lakini ni kiongozi, lakini pia ni wakali, kwa sababu huyu tunayemzungumzia ana uwezo wa kusikiliza, ana uwezo wa kutunza hisia za mtu, ana uwezo wa kujali mtu. Huyu melancholy huyu choleric, kwa sababu ana mambo ya leadership, lakini ana uwezo na mambo ya ukali na nini, aikutana huyu anayejali na kuweza kumtunza na anakuwa kama vile ni solution ya tatizo. Kwa hiyo melancholy anapaswa kuolewa na choleric. Lakini mara nyingi ikiwa melancholy atakuwa mwanamume, inaweza ikaleta changamoto, lakini kama mwanamke ndiye atakayekuwa melancholy, inaweza ikawa super zaidi, japokuwa wote wawili wanaweza wakaishi kwa furaha na kapo hii ikawa inafanikiwa, kwa sababu ya mmoja anakuwa solution ya problem, anakuwa anatoa majibu ya yale matatizo ya huyu mwingine aliyokuwa nayo. Lakini watu wa huyu melancholy huyu, kwa sababu ana uwezo wa kushauriwa, anasikiliza mashauri, na ana uwezo wa kuvaa kiatu cha mtu na kuweza kudili na tatizo la mtu, kwa kweli ana fiti kabisa kuoana na choleric, kwa sababu choleric ni mtu ambaye ni very harsh, na wanaume wengi mnaingia hapo kwa mnaka kitu fulani ka dictator fulani, kana kwamba nyie ndio nyie, na kweli ni jambo, jamani, tuliangalie, lakini ni gumu sana ile jambo. Kwa hiyo basi, kama utapata mwanamke melancholy, utakuwa umeingia mahali ambapo ni sahihi, kwa sababu atakuwa ni barafu ya moyo baada ya kucharuka sana. Unashangaa tu, unaambia bwana, hebu achana hilo jambo, na nakaa na mnasoma, unashangaa tu ule unaniu gangari wako wote unapoa na unatulia, kwa sababu umeshapata tayari kipozeo ambacho kwa kweli Mungu alitengeneza kwa namna hiyo. Ni ninachokisema utakielewa mpaka utakapoingia katika relationship ya namna hiyo. Utashangaa, unasema mbona huyu mtu kila ninachomfanyia haoni? Mbona kila ninachomfanyia huyu mtu, yani kila ninachokifanya kwake yeye hata hesabu? Tayari jua umepata mtu aliye sahihi, ambaye mnaweza kuishi katika maisha yenu mpaka mtakapozeshana. Melancholy anashauriwa aoane na huyu aoane na sanguini pia. Melancholy anashauriwa pia aoane na sanguini, kwa sababu sanguini ni msemaji mzuri wa kuweza kuweka friendship, ana maneno ya ushawishi, ana maneno ya kuvutia. Ndio wale ambao wanaweza wakashuka mistari mpaka mtu anakosa nguvu, anakosa mwelekeo. Wasanguini wanapaswa waoane na hawa melancholy, kwa sababu melancholy sanguini ana uwezo wa kupoza pia melancholy. Kwa maana hii, kila mmoja ataziba pengo la mwenzake. Mfano, sanguini hana mpangilio wa vitu. Sanguini, unajua sanguini anaweza akaja sebuleni akabwaga koti, akavua viatu sebuleni, akaweka soksi hapo. Sanguini hata anaweza kukuuliza, we nani mama, nani ile notebook yangu iko wapi? Sasa notebook yako bwana, sanguini. Kwa hiyo akiona na melancholy ambaye yeye ana uwezo wa kuarrange vitu, ya kuweka vitu vyake katika kumbukumbu zilizo sahihi, unakuta mpaka vijiko vimepangwa mahali panapostahili, sufuria zimepangwa mahali panapostahili, nguo zimekunjwa vizuri. Sanguini akija anaweza akavuruga zote, kama ni koti, kama nini, anaweka kwa mahali anapotaka. Ukioana na melancholy sanguini, akiwa na melancholy, hasa sanguini akiwa mwanamme, inaweza ikawa solution moja kubwa sana katika kapo hiyo.
sanguine akiwa mwanamke afu melankoli akiwa mwanamme, kuna balaa. Kuna balaa moja, maana unaweza ukashangaa mavi ya mtoto yako chini ya pampas ziko chini ya kitanda, unashangaa nguo chafu zinakaa wiki nzima hapo ndani, unashangaa. Sasa huyu mwanamme kwa sababu ni melankoli, anataka vitu vikae katika utaratibu, basi ugomvi utakuwepo kila siku, kwa sababu mwanamme akiwa melankoli, na melankoli ni mtu anayeka vitu katika utaratibu, tayari atagombana na mwanamke ambaye haweki mambo yake katika utaratibu, muongeaji pepepe nyingi. Lakini usangwini huyu melankoli hana mambo ya kuongea sana. Kwa hiyo ni vyema ukachunguza kwamba mwenzi wako ni grupu gani katika hayo. Kwa hiyo sangwini ana tabia hizo za kuacha vitu shagalabagala tu. Kwa hiyo melankoli ana uwezo wa kuarrange mambo. Melankoli hawezi kuondoka bila kutandika kitanda, hawezi kuondoka bila kutengeneza neti vizuri. Melankoli hawezi kuondoka bila kuhakikisha kwamba watoto wamekula chakula. Melankoli hawezi kuondoka bila kuacha kazi kwa watoto wake, kwa vijana nini. Anapangilia mambo na akirudi anataka yakute kama jinsi yalivyo. Kwa hiyo sanguine na melankoli wanaweza wakaoana na wakaishi vizuri. Lakini pia kwa nini ni vyema wakaoana? Ni kwa sababu melankoli sio social sana, lakini sanguine ni social. Kwa hiyo sanguine ataweza kuexpress vizuri habari ya mambo muhimu katika familia more than, kwa mfano, shida za misiba, shida za maumivu, shida za magonjwa, taabu mbalimbali ambazo wanakutana nazo katika familia. Sanguine ana uwezo wa kuzungumza. Unakuta wakati mwingine melankoli anakuwa kimya, lakini sanguine anasema hapana, mimi sitaficha, babadani kuna shida hii na hii na hii na hii. Lakini kwa sababu melankoli ni watu wanyamazifu sana, na hawa sanguine ni watu wenye uwezo wa kuchokoza mada, atagundua mambo mengi kwa melankoli, kwa sababu melankoli sio rahisi kusema mambo yao. Na sanguine ana uwezo wa kutrace mambo na kuyapata, basi hali hii itawasaidia kuishi kwa pamoja, maana sanguine atagundua mambo na atayasovu, atakuwa kama vile solution katika tatizo la sanguine. Koleriki anapaswa aoane na phlegmatiki. Koleriki anapaswa aoane na phlegmatiki. Phlegmatiki ni mpole. Kwa hiyo wataishi na koleriki, kwa sababu koleriki ni mkali. Mkali akiwa na mpole anakuwa solution ya tatizo. Lakini mara nyingi mwanamke hapaswi kuwa koleriki. Mara nyingi mwanamke, naomba msikilize hii vizuri, mara nyingi mwanamke hapaswi kuwa koleriki. Anapaswa kuwa phlegmatic, mpole, kwa sababu kama mwanamke ndiye atakayekuwa mkali katika nyumba, basi bila shaka wanaozunguka nyumba hiyo watasema huyu bwana kalishwa limbwata, au amefungiwa ndani ya chumba, au ameshaendewa kwa mganga. Lakini basi hao watu wawili wakioana, mwanamke akiwa ni phlegmatic, mwanamume akiwa choleric, utashangaa mambo yanakwenda. Koleriki akioana na koleriki, hilo ni sawa sana bomu la nyuklia limewekwa katika petroli. Kuna shida kubwa itatokea ya ugomvi na kelele kila wakati, kila mmoja yuko juu. Na kama mnavyojua ya kwamba ndoa ni lazima mmoja ashuke chini. Tangia tatizo la dhambi lilipoingia katika bustani ya Edeni, katika kitabu cha Wazee na Manabii kinasema ilibidi mmoja wapo awe chini ya mwenzake. Mmoja wapo ajisubmit, awe submissive kwa mwenzake. Kwa hiyo jambo hili Wazee na Manabii anasema lilimwangukia mama yetu Hawa. Na hiyo kwa kweli Hawa kwa phlegmatic na choleric akiwa ndiye mwanamme, katika muktadha huu inaweza ikasaidia zaidi na wakaendelea kuishi kulikoni mke akiwa choleric. Kwa hiyo phlegmatic anaweza kukaripiwa na akanyamaza tu. Sio kama ananyamaza kwa kushindwa kuongea, lakini ananyamaza kwa sababu ni haiba yake. Anapokutana na mambo kama hayo hawezi kuongea, atatumia njia nyingine na utaratibu mwingine wa hekima kusovu tatizo analokutana nalo. Phlegmatic na choleric ni kapo nzuri kupita kapo nyingine zozote zile. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba mambo haya nimeyapata katika vitabu mbalimbali ambavyo vimeandikwa na waandishi mbalimbali.
Dr. Gilbert Child ambaye ana kitabu chake kimeandikwa Understand Your Temperament amenipatia mambo hayo mengi tu lakini nimetumia mambo mbalimbali katika mitandao yetu ya kijamii nimechukua mambo kadha kadha lakini pia nimechukua kutoka kwa kitabu kinachoitwa the stages of life personalities and the patterns in human emotion development. Niseme ni washukuru sana katika yote tuliojadili hii leo. Kumbuka kwamba lazima usiende tu kuoana na mtu bila kufahamu tabia yake. Nadhani mpaka hapo ulipo umebehavior ya mwenzi wako, umegundua haiba ya rafiki yako, umegundua ya haiba ya mtu ambaye unakwenda kuoana naye, mtu ambaye unafanya mahusiano naye. Be careful usije ukafanya koleriki kwa koleriki. Usije ukafanya sanguine kwa sanguine. Ni hatari katika nyumba hiyo. Basi Mungu abariki. Otherwise, neema ya Mungu iwasaidie katika kuchagua yupi aliye sahihi katika maisha. Maana mke mwema mtu upewa na Mungu. Lakini watie shime tena mwende mkasome Methali 31 fungu la 10 mpaka mwisho. Utaona mke mwema na mume mwema katika maisha yako. Methali 31 fungu la 10 mpaka mwisho. Ni kushukuru sana hosti. Mungu akubariki. Barikiwa nawe sana Pastor. Asante sana kwa uchambuzi mzuri. Na hapa ninapoongea nayo maswali ni mengi yanaendelea. Ningependa nimkaribishe Rebecca Tusakigwe. Tafadhali ana swali na alikuwa anataka kuuliza. Rebecca karibu, unaweza ka unmute mic yako then uulize swali. Pastor yuko hapa anataka kusikia. Jamani ni muda wa maswali, twende haraka. Rebecca Tusakigwe karibu. Okay, mimi nilikuwa nauliza. Tunashauri mtu unmute video yake aweze kuonekana please. Watu wanataka wakuone tafadhali. Tafadhali. Nani uruhusu video yako tafadhali tukuone. Mimi nilikuwa nauliza kwamba hivi like choleric anaweza kuwa at the same time like melancholy. Mtu mmoja anaweza kuwa na more than one character. Umenisikia? Tumekusikia. Pastor umelisikia hiyo? Swali lake ni kwamba anauliza je, mtu ambaye ni choleric anaweza kuwa na sifa pia zinazoendana na melancholy? Je, inawezekana? Sijalisikia swali vizuri, huku kwangu ilikatika nikajoin tena. Ah okay. Huku ni swali ni hili hapa linasema kwamba je inawezekana mtu ambaye ni choleric kuwa na sifa za melancholy kidogo? Inawezekana? Ya ninashukuru. Asante amenikumbusha kitu muhimu. Is haiba wakati mwingine unaweza ukawa choleric lakini ukawa na sanguine kidogo. Lakini kuna ambayo ina domain, kuna ambayo inakamata, kuna ambayo inaonekana inajionyesha zaidi kuliko nyingine. Kwa hiyo haiba in fact hizi zote nne temperament zote hizi nne tulizozungumza, kila mmoja ana kitu katika temperament hizi, lakini kuna ambayo imekamata zaidi na kuna ambayo kidogo haina nguvu katika maisha yako ya kila siku ili kutengeneza tabia yako. Rebecca natumaini umepata jibu hilo. Yeah, nimempata. Okay. Pastor kuna swali hapa lingine. Je, kuna tofauti yoyote kati ya temperament na personality? Temperament au haiba ndio inayomtengeneza mtu. Ndio inayotengeneza personality ya mtu. Personality inatokea wapi? Personality inatokea katika behavior ulizonazo. Behavior zinatokea wapi? Zinatokea katika temperament. Kwa hiyo personality iko ndani ya haiba. Haiba ndio inayoonyesha personality. Haiba. Jinsi ulivyo ndio personality yako ilivyo. Ndio watu wanavyokutazama. Kwa hiyo huwezi kutambua personality pasipokuwa na haiba kwanza. Haiba yako ndio inaonyesha muonekano wako jinsi watu wanavyokutazama.
Kwa mfano ninapo kunyima chakula. Ayo kwa mfano, kwa siku moja tulikuwa kwenye mikutano yetu ya makambi, mtu mmoja akachotoa chakula pasipo vipande viwili vya nyama. Sasa haiba aliyotuonyesha pamoja na personality yake nzuri, yani muonekano wake wa nje uliokuwa mzuri, lakini haiba yake ya ndani iliyoonekana ni kukasirika na kurusha sahani ya chakula na kutupa kule. Kwa nini? Hakupata vipande viwili vya nyama. Sasa hii ni inaonyesha ni namna tunavyo attack, tunavyokuwa tayari kupambana na situation yoyote tunayokutana nayo. Ndipo hapa sasa haiba yetu na personality yetu vinafanya kazi. Kwa hiyo hatuwezi kuviweka mbali sana. Huwezi kupata personality pasipo na haiba. Jamani, tumesikia mwingine mwenye swali, karibu, unaweza ka raise hand ama karibu kwa ajili ya swali. Karibu jamani. Kulikuwa kuna swali. Kuna huyu aliuliza, naangalia hapa. Okay, sorry, naangalia kwenye chat. Wakati anaendelea, kuangalia, niseme hivi, samani. Karibu pastor. Naweza nikaongea kidogo, Oditi? Yes. unaweza pastor. Yeah, kwa hiyo personalities ndio zinazo kufanya uelewe. Unajua kuna mtu mwingine, Oditi, unaweza ukataka kumshika hata mkono ili kutembea naye barabarani. As you are fiancés, ndio eh? Sometimes you need to touch him, okay? To go with her, to go with him somewhere and show off. Yani uone shida ya watu kuona. Lakini kwa sababu yeye ni koleriki, huwezi kufanya hivyo. Huwezi kufanya hivyo, utafanyaje hivyo kwa koleriki? Koleriki ni mtu ambaye ni mtu asiyejali hisia za mtu, hajali maumivu yako. Yani mapenzi yako yeye haoni, hawezi kuangalia juu ya mapenzi yako katika level unayotaka. Ndio wale ambao ukimshika mkono anasema hebu toa mkono wako hapo bwana, wewe kila saa kushikana. Kwa hiyo lazima ujue mtu uliyokuwa naye anataka nini. Kuna mtu mwingine ambaye unahitaji kumpigia simu kila wakati, hello honey, how are you, unaendeleaje, mbona tokea jana hujanipigia simu, na hivi na vile, unashangaa na kujibu anakwambia wewe kila wakati ni simu tu, mimi na shughuli zimenibana. Ukiona namna hiyo, lazima ujue group la mtu uliye naye apendi mawasiliano. Kuna watu ambao hawataki Facebook, hawataki nini. Ni watu wanamna ma dikteta fulani tu ambao hawataki mtu awe huru, mtu ajiachie, mtu afanye hivi, afanye kile kitu anachokipenda. Kwa hiyo iko namna hiyo. Okay. Jamani, karibu mwingine mwenye swali. Karibu. Jamani, mimi nishachanganyikiwa. Pastor. Nishachanganyikiwa. Yes. Naongea sasa, naongea mimi au naongea yule? Mimi nishachanganyikiwa. Karibu Irene, niongea na pastor. Kama pastor. Marhaba, ujambo Irene? Sijambo. Pasta, mimi sijielewi. Mimi nisaidie tu ili nijielewe. Najiona kwenye sanguine, nakuja kwenye phlegmatic. Inakujaje sasa? Uwezi kukaa katika nafasi zote tatu za haiba. Lazima uwe katika nafasi moja ambayo inaingiliwa na nyingine kidogo. Hebu wewe mwenyewe niambie, wewe hapo unapenda nini? Kitu unachokipenda sana? Kula. Napenda kula. Unapenda kula sana. Kitu kingine? Kitu kingine? Vitu vya kawaida, wala una haja kutaja vitu vya ndani sana hivyo. Vitu vya kawaida tu. Naongea. Story. Piga story. Unapokuwa kati ya watu kumi, okay, unapokuwa kati ya watu kumi, unaweza ukawaruhusu wenzako kuongea au wewe ndio unapenda kuongea tu? Nawaruhusu. Inategemea na mada. Unawaruhusu lakini
Huyu binti atakuwa kwenye sangu. Pasta kwa ni kwa bia ukweli. Huyo binti. Mito hapa upeda. Sangu ndio kwa domain. Na kabila linachangia. Kabila pia. Pasta huyo ni muha. Huyo dada kivita anavyopenda, yani kwenye story kama ni ubuyu. Hawezi, yani ni lazima ateke. Yani ateke. Yani stage yote inakuwa ni ya kwake. So huyo pasta nadhani anajijua. Yes, sasa huyo ni sanguine. Sasa ukitaka kumtofautisha. Na tabia naziona za phlegmatic. Kwa mfano Kusamehe kutokusahau ndio nini hiyo? Ndio nimekusikia umeongea hivyo. Unasamehe na unasahau. Sisahau. Unasamehe ni melancholy. Huyo ni melancholy pasta. Ya phlegmatic yala. Melancholy ndio huwa wagumu kusahau. Phlegmatic anasamehe haraka. Huwa anasamehe haraka. Kwa sababu ni mtu mwenye dharau kidogo. Ni mtu mwenye dharau, kwa hiyo hajali, kwa hiyo ana uwezo wa kusamehe. Basi mimi ni sangu ni tungoja tu nikubali. Onditi. Naam. Nani anaongea tafadhali? Nimemwona Johnson. James Yared yupo. Pasta hapa kuna Johnson. Si James. Okay, Johnson anataka kuuliza swali all the way from Kenya. Anatokea Kenya. Yangu, karibu Johnson. Yangu si swali sana. Ila ni kupenda kuongezea. Pasta nipo pasta. Ningependa tu kusema hivi, nilipata fursa ya kufanya research kuhusu temperaments na personalities. Mengi ambayo pasta ameweza kuyasema kwa kweli, it's true. Alafu kitu ambayo tunapaswa kuelewa, kwanza kwa mdada ambaye amepata kuuliza swali, unapata kwamba hizi temperaments zote nne, kila mmoja wetu anazo. Lakini ipo katika degree fulani. Unapata, for example, mtu ni sanguine around 60%, kisha anakuwa phlegmatic 40, kisha choleric na melancholic ni 5 ama percent each. Yes. Unapata kuna venye ina migawano yake. Na ukienda pale kwenye internet, ili upate kufahamu temperaments zako, kuna kipimo fulani ambayo iko pale. Kuna maswali ambayo utaweza kuulizwa, kulingana na jinsi utakavyo jibu, utapata kuambiwa ni temperament gani ambayo kwako ni dominant, ile ambayo inajitokeza kila wakati ukiweza kupatana na watu. Alafu pia as concerns hiyo kitu ambayo inaitwa personality, ukienda pia pale kwenye internet kuna a test inaitwa 16 type Myers-Briggs personality test. Ukitaka kujijua kwa undani, unajua hii sanguine, melancholic, phlegmatic na choleric ipo tu kwa ujuu, yani imeweza tu kusema ili ku identify hizo characters ama temperaments ambazo unazo. Lakini ukitaka kuifahamu personality yako kule ndani kabisa, ukiweza kwenda pale uangalie Myers-Briggs test uweze kuifanya, utafahamu kwamba kuna aina 16 za personality kote duniani. Utapata imeweza kujigawanyika kwa njia ambayo unaweza kutambua. Unapata kuna mmoja ambaye anatambulika kwamba the appeaser, kuna mwingine yoitwa turbulent protagonist. Majina haya hapo mengi, lakini yataweza kukusaidia kuweza kujijua. Umuhimu sana wa kuweza kujua these personalities na temperaments, ya kwanza ni moja, ukienda kuitafuta kazi mahali popote, ukiweza kuitambua personality, itakuwa rahisi kuweza kujitambulisha kwa wale ambao unaenda kutafuta kazi kwao. Kitu ya pili, ukiweza kutambua personality yako na temperament yako, utaweza kujua mahali una nguvu na una unyonge fulani. Ili ukiweza kutambua hili, hata ukimtafuta mchumba ama rafiki, utajua wale ambao unaweza kuwiana nao ili muweze kuwa katika level moja. Ili pale mahali una ukosefu kidogo, ule ambaye ana nguvu sehemu hiyo ataweza kukusaidia. Kwa hivyo ni vyema tuweze kuelewa kwamba hizi temperaments na hizi personalities zipo ili tuweze kujielewa na kujisaidia.
Alafu character ingine pia ningependa kuongeza kwa sanguines. Sanguine ni mtu ambaye ni people pleaser. Kwa hivyo hata kama sanguine inapenda kutengeneza kitanda ama kufanya kazi, akimpata yule koleri kama phlegmatic ambaye anapenda vitu zikiwa zimepangwa, utampata sanguine yoamka asubuhi yotengeneza kitanda. Si kwa sababu anapenda, lakini anataka kumfurahisha yule rafiki ambaye yako pale. Kwa hivyo tuweze kujifunza ili tufahamu temperament zetu na personalities. Mbarikiwe. Oh, thank you. Thank you, sana. Pastor, umemsikia? Yeah, umemsikia. Yeah, okay. Umemsikia. Una chochote cha kuongeza pia? Hapa inatosha. Nadhani inatosha, labda kama kuna maswali. Haya, maswali, karibuni jamani. Hebu, naona watu wameshachanganyikiwa. Hivi, Pastor, sasa. Nilikuwa na swali. Bina, karibu. Nitakushangaza usiulize. Karibu, Bina. Nilikuwa nime raise hand leo, naona mikono uangalie kwa tunajitomeka tu. Lakini anyways yote hey. Nimemsikia pastor vizuri, na kama nimemuelewa vizuri, ambacho anatuambia ni kwamba hizo haiba nne ambazo amezitaja in the context of relationships, inabidi umtafute mtu almost opposite ili ajaze pengo. Nadhani ndio phrase aliyotumia pastor. Lakini swali langu lilikuwa kwenye phlegmatic, na ma phlegmatic walio humu ndani watanisamea, wasije wakaanza kunirushia makombora. Lakini nimemsikia pastor akitaja hizo qualities za phlegmatic mpaka nikashika tama, maana yani kama mtu wa ajabu sana. Qualities nzuri nadhani nilizosikia ni mbili, kwamba ni mpole, na kulikuwa na nyingine moja nimesahau, lakini by far nyingi zilikuwa negative, kwamba huyu mtu ni mvivu, huyu mtu hatunzi muda kwenye fedha, huyu mtu ni mtapanyaji, ana waste money, huyu mtu habadiliki, hataki kujifunza mambo mapya. Sasa I don't know, au kuna mazuri mengine zaidi, na umesema kwamba huyu mtu wa kwenda na choleric. Sasa huyu choleric ni kama utakuwa umemuingiza chaka hapa pastor, au hapa sidi kuliweka vizuri. Pasta, karibu. Ya, tumesema phlegmatic. Hebu lama nizisome tena ili wasizisahau. Hawa watu wana uwezo mkubwa kiakili baada ya baada ya melancholy wanafuata wao. Phlegmatic wana uwezo mkubwa sana kiakili, lakini wana uwezo mzuri wa kiutendaji wa mambo. Sisi tunasikia, tukasikizana? Odi, tunanisikia? Kusikia pastor, nakusikia. James Jared zima mimi tafadhali. Okay. Wana uwezo mzuri wa kiutendaji wa mambo. Lakini hao watu wanadharau kwa nini? Wanadharau kwa sababu ya ule uwezo waliokuwa nao, na wanajua na wanadhani kwamba wao wako juu ya watu wengine. Ndivyo Yesu alivyo. Wao ni bora kuliko watu wengine. Sio watu wanaojali muda. Kwa nini? Wanaamini kwamba hujaelewa. Wanaamini kwamba hayajatendeka vizuri, kwa hiyo wanachukua muda kuemphasize. Lakini pia kwa sababu wanajiamini wao wana uwezo sana, si wepesi sana kushika taratibu na katiba mlizowekeana nao. Anaweza akavuka tu na anytime, anaweza akafanya chochote, kwa sababu ndivyo jinsi walivyo. Lakini wapo wanapoanza jambo wanaweza kuliahirisha, kwa sababu wao hawaoni hasara, hawaoni shida kuacha jambo hili na kuanza jingine. Lakini lile la kwanza linapoharibika, wala hawaoni shida na wanaendelea na lile jingine, na watakapoishia wanajua kwamba wataishia wapi.
na hawawezi kuwa na maumivu na mambo hayo. Kwa hiyo lakini wana uwezo wa kusamehe, sifa yao bora na kubwa ambayo kweli mimi naipenda, wana uwezo wa kusamehe haraka kwa sababu hawana muda wa kujali vitu, vitu vidogo vidogo, kila kitu kwa sio issue. Kwa hiyo huyu jamaa anasema kwamba hawana sifa nyingi nzuri, lakini kwa kweli wana sifa nzuri nyingi, nimezisoma mbili au tatu ndio zinakuwa ngumu tu. Kutopokea mambo kwa haraka ni jambo zuri. Kutopokea mambo mapya kwa haraka ni jambo zuri. I support it kwa sababu ni sifa nzuri, kwa sababu sio unapokea pokea tu. Lazima ujifunze uelewe ili jambo likoje, linakwendaje, lianzaje. Si sifa mbaya, ni sifa nzuri. Ukiwakosa hawa watu ni haraka sana watu kuingia katika changamoto na matatizo makubwa. Kwa hiyo hii ni sifa nzuri kwa phlegmatic. Mimi naipongeza na ninaipenda sana. Kwa hiyo ana mambo mawili au matatu tu ambayo ni mazito, na tukumbuke tu hapa tumetaja mafupi machache, hatuna muda wa kuzungumza mengi sana. Yapo mengi tukiyatafuta katika waandishi mbalimbali, wameandika mambo mengi mno. Hapa tumezungumza kwa uchache tu. Hiyo phlegmatic ana mambo mazuri mengi pia. Jamani, noma Kelvin karibu. Oliti, sauti yako iko mbali sana. Okay, Kelvin Agweng, karibu. Asante sana. Na hello, mnanisikia? Yes. Yeah. Okay, asante sana, nafurahi kuwa hapa. Naomba nichangie kidogo. Japo nimekuta mmeshaanza, lakini naomba nichangie kidogo kuhusu kwenye personality na temperament. Hivyo vitu ni vitu vya muhimu sana tunapokuwa tunajaribu kutambua mtu ni wa mtu wa namna gani, especially katika tabia. Nimejaribu pia kusoma vitabu mbalimbali tofauti kama kitabu cha Adventist Home na kingine vilivyoandikwa na Stanborough Press vya kama Smart Love na vingine. Kuna kitu ambacho mara nyingi kama vijana na watu wengine watakuwa labda wameshakisikia, wanasema like watu wanapokuwa pamoja, yani whatever wanakuwa katika magroup tofauti na personality tofauti, wanakuwa wakija pamoja wanatengeneza bond, yani na bond ambayo wanatengeneza. Ile bond ina haiangalii like zile differences za personalities na yale makundi. Sasa niko nataka tujaribu kuangalia kwamba katika hizi personalities au temperaments ambazo zipo, kitu kikubwa ambacho kina impact toga ni personality. Na personality tunavyojua kwamba personality ya mtu inatengenezwa na mazingira anaoishi, yani familia anapotoka, marafiki anaokuwa nao na sehemu tofauti. Sasa hatuoni kwamba personality inaweza kuchukua nafasi kubwa katika hizi kuangalia temperament, kwa sababu obvious personality ndio ita affect hivi vitu vingine, na ni rahisi mtu kuchange kama akiwa kwenye environment fulani, akiwa na watu fulani. Je, tutazidi tu kubase kwenye kuangalia kwamba kwa sababu huyu mtu labda ana haibake ni fulani, kwa hiyo anaweza kamachi na mtu fulani, lakini pia hau kama akiwa kwenye environment fulani, akiwa na watu fulani, akachange akakop na mtu mwingine. Asante. Hiyo ilikuwa ni nyongeza ya Kelvin, si ndio? Ana swali hilo. Hilo ni okay. Kuna swali la, naomba nimkaribishe Joyner, amenyosha mkono. Joyner, naomba ubie. Joyner, karibu. Hi na wewe. Shikamoo. Marahaba. Ujambo Joyner? Si jambo, nimefurahi kuwa na sisi. Mambo yanakwenda. Comment yanakwenda. Mnanisikia? Yes. Nakusikia. Yes. Nilikuwa nataka kuongeza on one thing. Okay. Unajua, so many of us tunachukulia our personalities au hizi temperaments kama ndio major sasa, yani kama ndio kile kitu cha kututambulisha. Kwa hiyo mtu akikwambia hivi, wewe lakini mbona ni mbishi? Mimi ndo kweli ndo nilivyo. Unaona? Sasa wakati sasa hapo ukimaliza hapo, how do you spread the word? Injili yo mimi naionaje? You know, sometimes sawa, it's good sisi ku accept kwamba hivi ndo tulivyo, but we are supposed to change and work on that, on the weaknesses that we have.
according to maneno ya Mungu na nini, kwamba inabidi tubadilike sisi wenyewe. Maana most of the time tunakaa jamani mimi hapana, wewe mbona mvivu hivyo, mimi phlegmatic, you don't know, and then you leave it like that, kwamba una base on kiko ambacho ulicho nacho. Wengi, I've seen so many of my friends wana lose relationships kwa sababu hiyo, hataki kudiadjust kwamba huyu mtu yuko hivi kidogo, kwamba let's go on. Na hata kwenye mambo haya ya relationship na nini, yes, it's good to know yourself and your partner, lakini pia ni Mungu mwenyewe ndio ambaye anajua kabisa kwamba this is right for you, to help you, hata kama umezembea huku, to bring you back to the other track. Environment pia also changes us. Kwa hiyo, yes, it's good to know ourselves na temperament zetu. Na pia pale ambapo ni panakwaza, we are supposed to work on it, na sio kubase, kusema kwamba mimi ndo nilivyo, basi imeishia hapo. Thank you. Asante. Pastor, unachochote hapo? Cha kuongezea? Kuna mambo ambayo tunapaswa kuangalia. Kuna mambo ambayo tunapaswa kuangalia. Mungu anatumia temperament yoyote. Naomba isije kaonekana temperament fulani ni dhambi. Isije kaonekana kwamba haiba fulani ni dhambi. Mungu, unakumbuka kulikuwa na kina Petro. Mtakumbuka kulikuwa na kina Yohana. Mtakumbuka kulikuwa na kina Yuda. Mtakumbuka katika temperament yoyote Mungu aliitumia, kulikuwa na kina Paulo. Kulikuwa na kina Dr. Luka wasi